What shall I offer to the Lord to please him? Salam Maria. Mejaa neema. Bwana yu nawe. Salamu hizi salamu na gani? Ni wewe ni nani? Usiogope Maria. Kwa maana wewe upata neema kwa Mungu. Tazama. Utachukua mimba. Utazaa mtoto mwanaume. Nawe utamwita jina lake Yesu. Mimba? Itakuwaje mbona mimi sijui mume? Hata kuoleka bado. Roho Mtakatifu atashukia kama kivuli. Azungumza aliye juu, sitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo, yule atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Nitendee ulivyonena. Yusufu lazima ajue hizi habari. Wacha niende kwake. Nitapata mimba. Si Yusufu atafurahi kweli kweli. Yusufu! Yusufu mpenzi wangu, habari yako? Mzuri sana, naona una furaha kweli, nieleze kuna nini? Nina jambo jema la kuelezea mpenzi wangu. Gani hizo? Usiamini kama imetokea. Nimetembelewa na malaika. Malaika? Ndio, alinitokelezea na kaniambia kwamba nitapata mimba. Mimba? Ndio, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu mwana wa Mungu. Hiyo sele kabisa. Baada tujane una mimba. Yusufu, tafadhali, hii ni kazi ya Mungu. Tumebarikiwa kuzaa mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, nenda kuolewa na Mungu. Niko na kazi ya kufanya. Yusufu tafadhali usiniache. Yusufu! Yusufu! Maria ni nileze ukweli. Lakini, neza kuwa ni ukweli.
kina James amen. Wacha niende kamombe msama. Maria, nakupenda Maria, sijui nifanyeje, kijana mwenzio. Maria, nakupenda Maria, nakuomba msamaha na mtoto wako mimi. Nakusamehe Yusufu, nakupenda pia. Nakupenda pia. Tuelekee nyumbani. Tangazo, tangazo, tangazo. Matangazo watu wote waelekee mji mkuu wa Bethlehemu niliopata kuhesabiwa huko. Tangazo, tangazo, tangazo. Matangazo watu wote waelekee mji mkuu wa Bethlehemu niliopata kuhesabiwa. Itabidi tuelekee Bethlehemu tukahesabiwa. Msiogope. Kwa maana nawaletea habari njema. Leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa mkombozi. Ndiye Kristo Bwana. Christmas Day, and man will live forevermore.